Wakina mama muongeze tena Yesu vigaragare. Makofi juu namna hii. Tone, tone. Ongeza tena juu ya kichwa chako. Aya. Aha. Yeah, wakusifiwa, wakuabudiwa. Ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu tuimbe. Wakusifiwa, wakuabudiwa. Ni wewe tu Mungu wa miungu. Yeah, wakuinuliwa. Ni wewe Baba, ni wewe tu Mungu wa miungu tuimbe. Wakusifiwa, oh Baba. Ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu tuimbe. Wakusifiwa, oh haleluya. Ni wewe Baba, ni wewe tu Mungu wa miungu. Ni nani kama wewe, Mungu mwenye nguvu. Ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu tuimbe. Wakusifiwa, haleluya. Ni wewe Baba, ni wewe tu. Haya tuone mikono tu namna hii. Wakina mama muongeze tena Yesu vigaragare. Wacha kushangaa, mpigie Yesu mikono juu. Oh, tende, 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 tende. Kama wapo watu wanaweza kucheza, wamchezee Bwana. Kapita majina yote. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Haleluya. Haleluya. Yawe uhimidiwe. Waminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yawe, Yawe, Yawe uhimidiwe. Waminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yawe, oh Yawe, Yawe uhimidiwe. Waminifu wako jioni ya leo. Oh. Hebu twende namna hii, twende namna hii. And thank you very much. Ongeza vigaragara na makofi kwa Bwana. Hallelujah. Sijaona mikono juu namna hii. Twende namna hii. Twende hivi, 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 hivi. Woo! Uliumba lakini haukuumbwa. Jina lako jema.
ninakupenda. Jina lako mkombozi ninakuinua. Umefuta jina langu kwenye hukumu. Umefuta jina langu kwenye laana. Ndio maana nakuinua Mungu wangu. Hakuna jina kama lako he. Ninakuinua Baba yangu. Yawe uni nini. Hebu nyosha na mikono yako juu kabisa. Wako umejulikana. Kama taifa. Taifa yote ya ulimwengu. Wacha tuseme. Kama taifa yote ya ulimwengu. Wacha tuseme. Aya tena namna hii. Tende, tende, tena, tena, tena. Nisikie kelele za shangwe kwa Yesu. Ninakupenda, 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 ninakupenda. Hallelujah, hallelujah. Majina yote mazuri ni yako Baba. Unaitwa Juma Shama, ninakupenda. Unaitwa Juma ni si bendera ya ushindi wangu. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine yawe. Diwe waminifu wako. Waminifu wako umejulikana. Kama taifa. Kama taifa yote ya ulimwengu. Wacha tuse. Sema tena yawe. Yawe diwe waminifu wako. Waminifu wako umejulikana. Kama taifa. Kama taifa yote ya ulimwengu. Wewe ni Adonai. Hebu sema tena, sema yawe. Yawe. Nisikie mpaka kule mwisho. Wako umejulikana. Kama taifa. Kama taifa yote ya ulimwengu. Music, let's go music. Aya tena namna hii, tena namna hii, tena namna hii. Ai, sitaona makofi kwa Yesu namna hiyo. Wakina mama sisiki vigare gare kwa Yesu mbona havipo. Majina yote mazuri ni yako Baba. Unaitwa Jehova Shama, ninakupenda. Unaitwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Majina yote mazuri ni yako yawe. Unaitwa Adonai, ninakupenda. Unaitwa Jehova Shama, ninakuinua. Unaitwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Hakuna mwingine kama wewe. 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 Nyosha mikono juu ya kichwa chako ni kwa ajili ya Bwana.
tunafanya kitu kimoja hivi kizuri sana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Embu muulize jirani yako uko hai au uko hoi. Alafu niambie jibu lilokupa. Anasemaje? Yuko hai au hoi? Amechoka? Hajachoka eh? Okay. Ah okay. Kumbe mmenyosha mikono. Haya nyosha mikono. Tunataka tumfanyie Bwana shangwe hapa. Alafu tumruhusu maana ameshakuja, anataka kuabudiwa. Amen. Ametupa taarifa ameshakuja. Amen. Amen. Ningeona sura za watu kukubali kwamba Yesu ameshakuja. Okay, okay. Tunaelewa. Sasa tutahesabu mpaka tatu zile. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Alafu tutampigia Bwana kelele za shangwe. Ukuta wa Yeriko ulianguka kwa sababu ya kelele za shangwe. Amen. Biblia inasema kwamba hakuna mtu aliyesukuma ule ukuta, ni kelele za shangwe ndizo ambazo ziliangusha kuta za Yeriko. Oh hallelujah. Amen. Dada Martha uko tayari kumwabudu Bwana? Okay. Sasa tuhesabu zile tatu. Ikifika tatu, kama kuna Wachaga, kama kuna Wanyakyusa, kama kuna kabila gani nyingine? Wahehe na nyingine? Na nani? Waha na nini? Alafu tamshangilia Bwana kikabila chako. Amen. Amen. Moja. Ah wanamuziki wamelala. Moja. Bado hatujapata kinanda vizuri. Moja. Ah inakaribia kidogo. Moja. Ah mbingu ya pili. Moja. Ah sina kuja vizuri eh? Jamani wanachoka, wanachoka. Umenyosha mikono. Moja. Ah inakaribia kidogo. Okay. Okay. Pata nafasi kwa jirani yako usimpige kipepsi. Msije mkapigana hapa. Moja. Okay, nzuri. Mbili. Ah ah. Hiyo ya pili ni mbaya hiyo. Mbili. Ehe, nataka hiyo kanka. Mbili. Mbili. Okay, mara ya mwisho mbili. Sasa ya tatu ukae vizuri. Amen. Mwambie jirani yako sifa za Bwana zikinywani mwangu daima. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Ameelewa vizuri? Okay, sasa tunakwenda ya mwisho kabisa. Wasambaa, Wanyakyusa na makabila mengine, Wachega na Wapare. Tatu! Everybody sing to the
Hakuna, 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 hak
Hakuna kama wewe chini duniani Bwana. Umezungukwa na maserafi na makerubi. Wote wanasema hakuna kama wewe. Wanakuabudu asubuhi na jioni, usiku na mchana. Hakuna wa kufanana na wewe Bwana. Tunaungana nao tukisema hakuna kama wewe. Umetamalaki, umetamalaki Bwana. Thank you.
Mungu uliye mwaminifu wa kweli wa haki. Tazama kusanyiko hili liko mbele zako likikutukuza wewe. Kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ndio maana umewatoa watu hawa mahali na mahali ukawaleta katika nyumba yako hii e Bwana. Ili Mungu apate kukuazimisha wewe Bwana. Bwana tumekuja katika nyumba yako tukiwa na mizigo ndani ya mioyo yetu, lakini zaidi tukiwa na majonzi, na wengine wakiwa na changamoto mbalimbali za kimaisha na maswali yasiyo na majibu e Bwana. Lakini Mungu wewe uliye wa kweli na wa haki, ni saa ambayo Bwana imekupendeza wewe ili tuweze kula na kunywa katika madhabahu yako hii Jehova. Asante Mungu kwa sababu umetuita tukiwa dhaifu. Na sasa Bwana tunakuja mbele zako utusamehe dhambi zetu ambazo tumekukosea. Maana wewe ni Mungu unayetutakasa na uovu wetu. Maana tumetenda dhambi kwa kufikiri kwetu na kwa maneno yetu sisi wenyewe. Tumekukasirisha hata wakati mwingine Bwana ukaona sasa ututendee jambo gani. Na kwa kutokana na udhaifu huu Mungu tumeuondoa uaminifu wetu mbele zako. Bwana tunaomba utusamehe kwa sababu tumekosa uaminifu, tumekutenda wewe dhambi tena kwa kujua kwetu kabisa. Jehova ninaomba tusamehe kwa udhaifu huu. Utukubali katika madhabahu yako hii na katika nyumba yako hii ambayo umeichagua ili jina lako likapate kutukuzwa mahali hapa e Bwana. Tazama Mungu, wapo ambao pia wanatusikiliza kwa njia ya radio na wengine watusikiliza kwa njia ya YouTube. Jehova wote hao ni watu wako. Umewaita kwa jina lako. Bwana gusa kwa mkono wako kwa kupitia vyombo hivi ambavyo Mungu umevichagua wakapate kulisikia neno lako. Wanaostahili kupokea uponyaji Jehova ukapate kuwaponya. Wale ambao wanahitaji kupata mafundisho ya kuwavusha sehemu moja kwenda nyingine, basi Jehova ukafungue milango yao ya fahamu wakapate kusikia neno lako e Bwana, lakini pia wakae watendaji katika neno hilo Jehova. Asante Mungu kwa sababu tulipoanza juma hili tulikuomba e Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi, utembee pamoja nasi. Jehova umewatumia watumishi mbalimbali wa kufikisha neno lako. Na Bwana hakika tumeuona mkono wako. Tumezisikia shuhuda mbalimbali. Watu waliopona, waliofunguliwa katika vifungo vya magonjwa. Wengine Bwana walikuwa na madeni, lakini Bwana umewafuta katika madeni yao na wamepokea haki yao. Jehova wengine walikuwa na maswali magumu, lakini leo wamekuja mezani pako wakiwa na moyo wa furaha. Jehova yote hii ni shuhuda kutoka katika nyumba yako hii e Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako mkubwa ambao umeufanya kwetu. Na bado Bwana tuko tena mahali hapa kwa kuwa ndio sehemu na ndio kimbilio letu. Bwana ukatusikie maombi yetu. Usikie e Bwana kwa maneno ya vinywa vyetu ambao tunakuja mbele zako. Yamkini kuna mengine ambayo tumeyatamka sisi wenyewe pasipo kufahamu. Jehova tunaomba tusamehe. Na Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli na wa haki, akatusaidie kutusimamia ili tupate mafundisho yaliyo sahihi, yaliyo mema mbele zako Jehova, lakini pia mafundisho ambayo yatakayoweza kututoa katika sehemu moja na kutuvusha katika viwango vingine. Maana Mungu umesema ya kwamba hakika utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko hata ule wa kwanza. Jehova, leo ni siku hii ya Ijumaa, siku ya mwisho ya juma hili. Jehova tunakusihi siku hii ikafanyike baraka zaidi, na katika mafundisho yote tuliyopata na maombi yale ambayo Bwana tulialeta katika nyumba hii, Bwana ukapate kuyajibu sawa sawa na mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova tunasimama na kila mpango na kusudi la yule mwovu adui katika kuhakikisha kwamba watu wanaoingia nyumbani mwako hawapati kile ambacho ulichokikusudia. Jehova tunasimama kinyume na kila nguvu za mkuu wa giza na mkuu wa anga. Tunaziseta kazi zake za adui pamoja na agenti zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana, wale waliofika nyumbani mwako wakiwa na maswali ya magonjwa yao, Mungu kapate kuwaponya. Maana Bwana uliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Ee Bwana, wapo ambao mahali hapa wamefika wakiwa na haja ya kuponywa. Jehova, naomba kawaponye. Mkono wako kapate kuwa juu yao, wakapokee uponyaji sawa sana neno lako ee Bwana. Maana Mungu umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata kupona. Lakini Bwana, wapo wengine magonjwa yao ni ya muda mrefu Jehova, wamekata tamaa kabisa. Inawezekana wengine ni ndugu zao,
Jehova, wamefika mahali hapa e Bwana, kwa kuwa wanaamini ya kwamba wewe unalijibu. Na Yesu ndio jibu la maswali yao, na ndio jibu la magonjwa yao, na ndio jibu la changamoto ya maisha walionayo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunaliomba jina lako e Bwana, likapate kujidhihirisha na kujifunua katikati ya watu hawa. Kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, damu inayoondoa na kutakasa udhaifu wote na udhalimu wote, ndio damu tunayoitia mahali hapa katika madhabahu hii, ikapate kututakasa na kuondoa udhalimu wote katikati yetu. Na Bwana, wale ambao walipoteza kibali katika kazi zao za mikono yao, wengine walipoteza kibali katika ajira, Jehova, damu hii tunakusii e Bwana, hii damu ikapate kuwatakasa na kuondoa kila pando la adui. Maana Bwana, pando lililopandwa na yule mwovu shetani lililochupuka katikati ya watu wako, Jehova, ni siku hii ya leo ambayo tunaling'oa hilo pando kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, tunakabidhi ratiba iliyoko mikononi mwako saa hii katika madhabahu hii. Tunakusihi ukamtumie mtumishi wako kama chombo chako kiteule, chombo ulichokiteua kwa ajili ya watu wako hawa, wakapate kusikia ujumbe ulioweka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Jehova, kajidhihirisha kupitia mafundisho na maombezi yanayofanyika mahali hapa. Wale ambao wanatusikia kwa kupitia Radio Upendo, Jehova, ukakutane nao huko huko aliko, kwa maana kwa imani watapata kupona, kwa imani watapata kuvushwa katika sehemu na changamoto walizonazo. Kwa imani ya Bwana watakapata kufikia utukufu mwingine, Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa uaminifu wako, maana wewe unakwenda kujibu sawa sawa na mapenzi yako, Jehova. Asante Yesu. Pige Bwana Yesu makofi tafadhali. Makofi tafadhali, mpigie, tumshangilie Yesu kwa makofi tafadhali. Na wale ambao tumeweza kukaa, basi tusimame ili tumwadhimishe Mungu wetu jioni ya leo. Amen. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah. Jehovah is your name.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, mwambie Baba asante. Asante Yesu Kristo kwa kutulinda, asante kwa kututetea. Asante kwa kutupa nafasi ya upendeleo kabisa kusimama mbele za uso wako. Asante Yesu Kristo kwa kutupa nafasi kusikiliza neno lako. Asante Yesu Kristo kwa kuwa wewe unatupenda, haijalishi mazingira na mapito na hali zozote tulizo nazo. Umekuwa Bwana, umekuwa Mungu, umekuwa tumaini, umekuwa ngome, umekuwa uzima, umekuwa maana ya maisha yetu. E Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Wewe unatupa nafasi ya kujifunza kwako. Wewe uliye Mungu, usiyefananishwa. Asante Yesu Kristo kwa kutusaidia kupata haya maarifa ya mbinguni. Kwa kuwa bila maarifa tunapotea, tunaangamizwa. Unatupa maarifa ili tusiangamizwe, ili tumshinde adui, kwa kuwa tunalo neno la maarifa. Neno la kwako lina uzima, linatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. E Bwana mwenye neema, tusiwe kama wale ambao walibaki na yale ya kwanza, wakabaki na ya kwanza. Tunataka tena kwa upya leo, sema nasi e Bwana. Maana jana sio leo, na leo sio kesho. Tunakuhitaji leo kwa mpako mwingine na kwa mafuta mengine e Bwana. Tumesikia mengi tangu asubuhi, tumesemeshwa mengi, yamepita mengi, yamechafua nafsi zetu na akili zetu na fahamu zetu. Tumekuazika mahali na mahali. E Bwana, tumekuja kwako ambapo hapo kuna maneno matamu. Mtumishi wako aliposikia habari zako akasema, alifurahi alipomwambia aende nyumbani mwako. Nyumbani mwako kuna uzima, kuna amani, kuna ushindi. E Bwana, nyumbani kwako hakuna masimango. Nyumbani kwako kuna tumaini. Nyumbani kwako tunarekebishwa, tunaonywa, tunatiwa nguvu, tunahuishwa. E Bwana, ni wewe peke yako unanikubali na mimi. Unamkubali na huyu, unayemkubali na huyo, haijalishi yuko nchi gani, yuko eneo gani, katika mazingira gani, unamkubali, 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 unamkubali. Pokea utukufu na heshima peke yako, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Unajua Yesu ni Bwana wa mabwana, mpigie Yesu makofi mengi mengi. Pigie mwenye heshima anayestahili kuabudiwa. Hakuna kama yeye. Hukufika hapa kwa sababu una miguu, hukusikiliza kwa sababu una masikio, hutazami kwa sababu una megabyte. Unasikiliza, unatazama, umefika kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Pigie yeye makofi mengi mengi. Yeye ni Bwana. Hatuimbi kwa sababu tuna sauti, hatusemi kwa sababu tuna sauti. Tunasema kwa sababu yeye ni asili na nguvu na uzima wetu. Hakuna kama yeye, hakuna kama wewe Bwana. Ni wewe peke yako, ni wewe unayestahili. Ninakuadhimisha Mungu, ninakutukuza peke yako, ninakuheshimu, ninalitukuza jina lako. Hakuna Bwana kama wewe. Hakuna mfalme kama wewe. Hakuwepo, hata kuwepo, na hayupo. Wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, wewe ni alfa, wewe ni omega, wewe ni kwako, wewe ndio uliopo, wewe ndiye utakaye kuja. Haleluya. Ni Bwana, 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 ni Bwana. Haulinganishwi, haufananishwi. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni kimbilio, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu Jehova Shaba, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Shetani anajua mbinguni wewe ni mtakatifu, duniani wewe ni mtakatifu, hata kuzimu wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu. Ni Bwana mbinguni, ni Bwana duniani, ni Bwana hata kuzimu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Cheo chako hakipo duniani, hakipo, hakipo. Ni cheo cha ajabu, ni nyota za ajabu, ni ufalme usioweza kupingwa. Ni Bwana mwenye nguvu. Yes, Kristo wa Nazareti, unastahili, unastahili. Kama waimbaji mnaweza kumwimbia Mungu unastahili, hebu muabudu Mungu. Wastahili wewe Bwana, wastahili. Wakisema unastahili, hebu na sisi tuungane ile jeshi la mbinguni ambalo tutaenda kuungana na. Hebu mwambie Mungu anastahili. Wastahili.
utaacha kumwabudu. Upokea uti kufu Baba tunasema wasabili wasabili wanda Yesu anasema na wanafunzi walipoenda kwa Yesu akamwambia mwalimu tufundishe sisi kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kusali, akasema bali ninyi salini hivi, bali ninyi salini hivi. Alipokuwa anawaelekeza baadhi ya maneno, baada ya kusema zile sifa za Mungu, akasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Haijalishi mapito yanayopita, ile hali ya kimbingu katika ulimwengu wa roho ipite ndani ya moyo wako na nafsi yako na mwili wako. Haijalishi mapito unayokutana nayo, uone ule ufalme unakuja, unakuja. Hatusubiri ufalme kuingia tu. Yesu alisema tuombe hata tulipo saa hii na popote ulipo. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kusudi lako likathibitike Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pigie tena Yesu makofi. Amen. Niombe ukae kwa furaha na kwa amani ya Bwana. Hallelujah watoto wa Mungu. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi aliyotupa kuendelea kutafakari ujumbe ambao tumepewa tangu jana. Jana tumekuwa na kichwa kinasema kusimama katika upinzani uliopo katika majira mapya. Tukawa tunapita tunaangalia jinsi ambavyo wakati mwingine tunapita kwenye majira mapya tunafikiri tumefika, lakini tuliangalizana mambo kadhaa ambayo yana lengo ya kutuweka vizuri. Na wale ambao wanafuatilia, ulienda ukaendelea kusoma pa kuomba, ukaendelea kuomba hukunyamaza. Wengine wanasema mchungaji somo zuri. Kumbuka hata ukipokea kitu kizuri usibaki kwenye sherehe ya kushangilia. Amen. Tembea na vile vitu. Leo tunaendelea na namna ya kichwa hicho kwa sura nyingine. Leo nataka tuangalie maeneo kadhaa yanayosimamia upinzani katika majira mapya. Tutazame na kushughulikia. Kama unaandika andika kuyashughulikia maeneo kadhaa yanayosimamia upinzani katika majira mapya. Nimeweka maeneo kadhaa. Nikisema maeneo kadhaa ina maana yako maeneo mengi. Leo natamani tupate nafasi ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu anasema tokeni twende ngambo, hatutamani kuishia katikati, tunataka tuione ngambo. Amen. Kama tunaadhimisha mwaka wa Morning Glory na Evening Glory, tunataka tuone maisha yetu kule nyumbani kwenye biashara zetu na si tuone majira mapya. Amen. Kushughulikia maeneo kadhaa yanayosimamia upinzani katika majira mapya. Nataka tutazame, alafu tushughulikie
maeneo kadhaa yanayosimamia upinzani katika majira mapya. Mambo kama matatu niliyoweka ambayo leo tutapita na kuomba. Jambo la kwanza niloliweka kwako, eneo la kulishughulikia ambayo linasababisha upinzani katika majira mapya ni nguvu ya kufikiri au ufahamu. Nguvu ya kufikiri unafahamu. Unaweza kuweka hivyo, nguvu ya kufikiri unafahamu. Nguvu ya kufikiri unafahamu, lazima kushughulikia hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Msimamo, unaweza ukajijengea msimamo kutokana na mambo yaliyokukuza. Kama mimi ni mchungaji, mimi ni fulani, kwetu kuko hivi, maisha yetu yako hivi, imani yetu tunafundishwa hivi, dhehebu letu tunafundishwa hivi. Hivyo vitu ukivishikilia na ukavifikiria ukavishika, ufahamu huo ukakaa nao, ni rahisi sana kuona unapata upinzani kufika kule kuliko kusudio. Bwana asifiwe sana. Labda nikwambie au ni unaweza kuwa unajiuliza kwa nini unasema hivyo mchungaji. Hebu tuangalie kipindi cha Yesu. Angalia na mimi Luka sura ile ya 18, Luka sura ile ya 4. Luka sura ile ya 4. Twende pamoja. Luka sura ile ya 4 uweze kuona kwa nini nasema jambo la jinsi hiyo. Kuna kitu nimejifunza natamani tutafakari wote pamoja. Luka sura ile ya 4. Yesu anaanza huduma, mstari ule wa 18. Mstari ule wa 18. Angalia mstari ule wa 18. Tutasoma ule mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, walioonewa, waliodhulumiwa, walio nyang'anywa. Yesu anaeleza, anatangaza hatua ya kwanza Yesu kutokea, sawasawa na Luka, akitokea anapoanza kuingia kazini, anaingia kwenye sinagogi, anaeleza Roho wa Bwana yu juu yangu. Tungesema Yesu anasema nina upako, nina nguvu ya kuwapeleka ngazi nyingine. Mimi mnaniona, yale maneno yaliyosemwa kwenye Isaya 61 ndio nayasema leo, kwamba nimetiwa mafuta, mimi sio mtu wa kawaida. Amen. Yesu anaeleza maneno haya, jinsi ambavyo amekuja kufungua waliofungwa, amekuja kushughulika na walioonewa, amekuja kushughulika na ambao wameteswa muda mrefu. Yesu anasema maneno haya, anatangaza wazi wazi, na kwenye lile sinagogi au ule mkusanyiko wa ibada ambao ulikuwa mahali pale, walikuwepo waandishi, walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo Masadukayo, walikuwa watu wenye heshima wa watu unaweza kufikiria. Yesu anatangaza maneno haya. Ingekuwa ni mimi na wewe, tungesema sasa hichi kilichokuja kwetu leo, huu ni msimu mpya, tumkamate huyu tuone anapotupeleka. Ya uone sehemu kidogo. Angalia Mathayo sura ile ya 12. Uone kilichoendelea kutokea na kuonyesha maeneo tofauti tofauti. Uone msimu mpya na watu walipopokea kutokana na fikra, kutokana na misimamo yao. Mathayo sura ile ya 12, mstari ule wa 9 mpaka wa 14. Mstari ule wa 9 mpaka wa 14. Mathayo sura ile ya 12, mstari wa 9 mpaka wa 14. Biblia inasema, akaondoka huko, akaingia katika sinagogi lao. Yule ambaye anasema nina upako na mafuta, kuna mission nimekuja nayo na ukurasa mpya kwenu. Biblia inasema, natazama yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya sabato? Wapate kumshtaki. Unasikia? Hawa watu mafundisho yao ni juu ya sabato. Amen. Kwa hiyo Yesu amefika, hawaangalia na jipya gani. Mstari wa 11, akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo moja na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili.
Lakini wale mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Hawa kwenye mioyo yao hawakubali kwamba huyu aliyekuja ni Masihi na hawataki kubadilishwa. Tunaweza tukaona tuko kwenye ibada ya namna hii. Wewe uliyebahatika hata kuingia kwenye channel ya namna hii, kuna wengine ambao wakifika wanaruka. Kuna wengine ambao walipaswa kuwa kwenye ibada. Wengine wanakutana na station, wanatuni kwingine, wanahama. Yesu anakuja anasema, nina nguvu, nina upako, ninakuja kuletea kurasa mpya. Hawa watu wanatoka nje, wanaenda kujipanga wamwangamize. Fikra zao, kufikiri kwao, hawaamini kama Yesu yuko sawasawa, wanafikiri wao wanaweza kumrekebisha Yesu. Hawaamini kwamba Yesu anawaletea ukurasa mpya, wanatamani kutembea na fikra walizokuwa nazo kabla, na wanafikiri fikra zao ziko sahihi. Mithali 23 mstari wa 7 pale mwanzoni anasema, anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa unaweza ukajitahidi kupambana na mtu, lakini shida sio mtu, ni hiyo nafsi yake. Anaona nini huko ndani? Angalia kitabu cha Marko, tuangalie maeneo hayo tena. Habari hiyo hiyo, kwa jinsi hiyo hiyo, Marko sura ile ya 8 mstari wa 11 mpaka wa 13. Marko sura ile ya 8 mstari ule wa 11 mpaka wa 13. Wakatokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana naye, wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Ili uone vizuri, mtoto wa Mungu, angalia, atuanze ule mstari wa 10. Mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanuta. Yesu yamezunguka, ameenda maeneo ya Dalmanuta. Huko Dalmanuta, angalia, wakatokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana naye, wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Hawa hawakutafuta ishara, lengo lao ni kumjaribu. Amen. Sasa kuna mbili anasema, akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amin nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Kwa amefika Dalmanuta, anakutana na watu ambao wana hila, hawana shauri, hawana mpango wa kukutana na Yesu awasaidie. Yesu akachukua chombo, akaondoka. Kwa lile eneo hawakupokea chochote cha Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unaweza ukasema huko msimu mpya. Lakini unaweza ukaja kwa sababu unapenda hiki. Unakuja, unakusanyika, unasikiliza na kusikiliza, lakini hujatoka na kitu. Fikra, simamo yako, kufikiri kwako, kutaka kupokea kwako. Yesu akawauliza wanafunzi, nyie mnafikiri mimi ni nani? Utakapoweza kumtambua Yesu ni nani, ni rahisi kupokea alichokibeba. Kama ukifikiria unataka kumwelewa Yesu kwa jinsi ulivyo bila kwenda kwa Yesu yeye akufahamishe yeye ni nani, unakwama. Bwana tusaidie. Haleluya. Angalia, nimalizie neno hili kidogo. Mathayo sura ile ya 9 mstari ule wa 28 na 29. Tuone jambo hilo. Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 28 na 29. Mathayo sura ile ya 9 uone watu hao walivyokuwa. Mstari wa 28 na 29, Biblia inasema hivi. Kulikuwa kuna vipofu wawili hapa ambao walienda kwa Yesu awaponye. Sikia mstari wa 28. Naye alipofika nyumbani kwa wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam Bwana." Ndipo alipowagusa macho, akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka. Na Yesu akawaagiza kwa nguvu. Nilikuwa nataka kuona mstari wa 28 na 29. Hawa watu wameenda kwa Yesu. Yesu alichowauliza, alisema, "Mnaamini naweza kufanya jambo hili?" Kwa lugha nyingine, kiwango chenu cha kuamini ndicho kitakachowavusha, si kwa sababu mimi nipo pamoja nanyi. Si kwa sababu mnaabudu mnanitukuza. Kiwango chako cha kuamini kitafungua kuona yale majira mapya na una faidika nayo. Unaweza ukawa kwenye majira mapya, lakini ndani yako kama imani yako au kufikiri kwako haujakubaliana kwamba huyu ni Bwana anaweza. Hawa watu waliposema tunaamini, ndipo walipogusa macho yao. Akasema, kwa kadri ya imani mpate.
Ina maana sio majira mapya yanaweza kukuvusha. Yanaweza kutokea majira mapya wewe ukabaki. Mimi sitamani kubaki. Amen. Mimi sitamani kubaki. Hawa watu wanashindwa kupokea Yesu alichokitaka, kutembea na Yesu kwa sababu ya ufarisayo na ufahamu na misimamo waliokuwa nayo. Jambo la pili ambalo nimeliweka hapa, ambalo linaweza kusimamia upinzani katika majira yako mapya, usiweze kuona au usiweze kushinda kile ambacho kimetarajiwa katika majira mapya: upinzani wa kimadhabahu ulio kwenye mazingira yako. Upinzani wa kimadhabahu ulio kwenye mazingira yako, iwe ni ya kazi. Tuweze tukasema majira mapya, lakini kwenye kazi yako kama kuna upinzani wa kimadhabahu unakwama. Kwenye biashara yako kama kuna upinzani wa kimadhabahu unakwama. Kwenye familia yako kama kuna upinzani wa kimadhabahu unakwama. Kwa hiyo ni muhimu kushughulikia upinzani wa kimadhabahu ulio kwenye mazingira yako. Wengine wanasema mchungaji maana yake ni, ngoja nikushirikishe kidogo. Juzi hapa tulikuwa tuna maombi ambayo tulikuwa tunatamka na kukiri kwamba madhabahu imeachilia moto, si ndio? Ehe. Sasa kawaida ya kimadhabahu au kawaida ya madhabahu, kawaida ya madhabahu, madhabahu huwa ina upinzani. Yaani madhabahu zinapokutana na madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai inawekwa, watu wanamwabudu Mungu, lakini adui naye kwa madhabahu yake naye anaweka mikakati yake ili kuhakikisha wewe huji kwa Mungu, ili ubaki kwao. Ndio maana kuna mtu mwingine kuja kanisani ni msuli, sio jambo la kawaida. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kuna mwingine anaweza kuanza kuomba kumwabudu Mungu, neno linapoachiliwa ghafla anasikia kutoka nje aondoke. Kwa nini? Madhabahu ambayo inazunguka maisha yake inajua kwamba madhabahu ya Bwana aliye hai inataka kuachilia kitu. Kwa hiyo madhabahu hiyo inamvuta atoke asipokee cha Bwana. Naelewana watu wa Mungu? Kwa upinzani wa kimadhabahu ulio kwenye mazingira ulionayo unaweza kukufanyia upinzani usipokee cha kutoka kwenye madhabahu yake kwenye msimu mpya. Yaani kuonyesha kidogo mambo machache tu. Angalia kwenye Gideoni. Angalia habari ya Gideoni, angalia Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 17 mpaka 26, lakini mimi nitasoma kidogo mistari michache. Waamuzi, lengo langu watoto wa Mungu, natamani tuombe leo. Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 17 mpaka 26. Mstari ule wa 17 mpaka 26 ni habari ambayo Gideoni anaitwa na Mungu kwenda kumtumikia. Sasa mimi nataka kusoma ule mstari wa 22, nitaanzia pale mpaka 26. Haleluya. Mstari wa 22 Biblia inasema hivi: Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Kwa nini Gideoni anasema hivi? Tukirudi kule nyuma, ni Gideoni amesema na Mungu kama Mungu unanituma, kama ni wewe, kama nini naleta sadaka hii, ninaomba nikuone kama ni wewe. Gideoni akachukua mwanambuzi akaleta, malaika akanyosha fimbo akagusa yule mwanambuzi, ni kama vile Mungu akakubali sadaka yake. Ndio Gideoni anasema hapa mstari wa 22, anasema Gideoni akaona akuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Mstari wa 23, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Mstari wa 24, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waebiezeri. Mstari ule wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoe ng'ombe, ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka kuteketezwa kwa kuni za zile Ashera. Ukiona mstari wa 27, Biblia inaeleza Gideoni alipobomoa ile madhabahu, watu wakaja asubuhi wakakuta madhabahu ya baba yake hayupo. Ngoja nikueleze hapa kidogo ili uweze kunielewa. Kilichotokea ni hivi. Gideoni ameitwa na Mungu. Gideoni alikuwa mtoto wa kuhani. Baba yake alikuwa
kuhani anayetunza miungu mabaali ambayo ilikuwa kinyume na Mungu. Jambo hili lilimchukiza Mungu, Israeli kumuasi na huyu baba kufanya hayo matambiko na hiyo miungu. Sasa Gideoni anaitwa na Mungu kwenda kumtumikia. Baada ya Gideoni kuhakikisha kwamba ni Mungu aliyemuita, Mungu anampa ajenda, jenga madhabahu. Kwa nini? Gideoni alikula nyama za madhabahu za baba zake za miungu. Gideoni aliishi kwenye maisha ya miungu. Maisha ya miungu ndio alimkuza tangu mdogo mpaka hapo alipo. Amekula vitu visivyo, ameishi kwenye maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokutana na Gideoni ili amtumikie, Mungu anataka Gideoni ashughulike na madhabahu kwanza. Kwa nini? Akienda mwenyewe zile madhabahu zitamvuta, zitamzuia asipokee cha Bwana, asifanye cha Bwana. Mungu anasema shughulika na madhabahu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kama hujashughulikia asili na mazingira ya ulimwengu wa giza ambao yamefunga, ambao familia imejiambatanisha nayo, ambao mmejiambatanisha, ambao ulitumikia huko mwanzo, haijalishi kisaikolojia utasema ni tabia za zamani zinakuvuta kiroho, sio tabia za zamani, ni roho za adui ambazo uliunganishwa nazo. Kwa hiyo Mungu anamweleza Gideoni, shughulikia ile madhabahu. Na Gideoni anashughulikia ile madhabahu kwa maelekezo ya Mungu. Anabomoa, anajenga. Alafu angalia ule mstari wa 27. Hebu tusome yote mstari wa 27. Gideoni alifanyaje? Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Mstari wa 28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji walipomwambia Yoashi, mlete mwanao afe kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu amekata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akamwambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, nitamtetea Baali? Yoashi alijua Mungu wake atapambana kuhakikisha kwamba Gideoni anakufa. Akasema mwacheni huyu Mungu wetu ajitetee. Lakini kwa sababu Mungu aliyemtuma Gideoni kuvunja zile madhabahu ni mkuu kuliko Baali. Haleluya. Wakati mwingine unasema nitagusaje vibuyu? Nitashughulikaje na mambo haya? Nitabomoaje hivi vitu kwa maombi? Mungu anayekutuma ataenda pamoja nao. Haleluya. Kuna vitu vinaweza kuwa vinakukamata, unatamani kuvishughulikia, unawaza, unajiona vile ulivyo. Mungu aliyemtuma Gideoni hakumwacha. Haleluya. Ukisoma haya maneno vizuri, utaona Gideoni alipomaliza kuibomoa ile madhabahu, juu ya ile madhabahu aliachilia msingi, ile eneo ambalo lilikuwa na madhabahu, akaweka madhabahu ya Bwana, kwamba hapa mahali hatawali Mungu mwingine ila ni Mungu katika Kristo Yesu. Huu ni ukurasa mpya kwenye familia yangu. Hivi vizuizi havitasimama tena kututesa. Najenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Kuna vitu unaweza kuwa unakwama ni kwa sababu hujamkaribisha Bwana nyumbani. Ukiomba unaomba mwenyewe. Hebu mwambie Bwana, ufalme wako uje. Haleluya. Kwa nini Mungu anasema mahali tutakapakanyaga nimekupa kuwa pako, na pakiwa kwangu sio pa kwangu kwa ajili yangu, kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo nikikanyaga hapo mahali, lazima hilo eneo lijue yuko Mungu aliyenituma, yuko Mungu aliye hai mahali hapo. Wakati mwingine unakwama, nenda kaulize Nehemia alipokuwa anaenda kushughulikia malango na ukuta uliobomoka wa Yerusalemu, alifanya nini? Baada ya kupewa kibali na yule mfalme Arishtasta, alichokifanya, alienda akazunguka ule mji usiku kucha peke yake. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anauwekea utisho ili yule mji ujue yuko mtu mwenye kiu, yuko mtu mwenye nguvu, yuko mtu ambaye amebeba mzigo wa kuona mji, familia, eneo linafunguka kwa upya. Haleluya. Unajua ukisoma vizuri, kulikuwa kuna watu wanajenga, lakini walichokuwa wanajenga kilikuwa kama yani hakionekani. Lakini Gideoni, Nehemia alipozunguka, alipopanga mipango ya kujenga, tunasikia ukuta ulisimama. Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie, shughulikia madhabahu. Unaweza ukawa unasema tunatangaza kushinda, tunatangaza ukurasa, unashangilia, lakini wewe ndani yako unasema sina ukurasa huo.
Na wewe ni shahidi wa nafsi yako. Unamtaka Mungu, mtake ni Bwana na nguvu zake. Sio tu kwa sababu yeye ni Bwana, na nguvu zake nizione. Na uweza wake ni uone kwenye maisha yangu. Amen. Jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo linaweza kuwekea upinzani kwenye majira mapya usione unasogea. Ni maagano na viapo vilivyowekwa. Maagano na viapo vilivyowekwa. Labda kwa haraka haraka, kuna vitu ambavyo unaweza kwa ujinenea, ukajifunga. Alafu tunapita kwenye maombi, tunapita, vile vitu vinabaki kifungo kwenye maisha yako kusogea hatua nyingine. Nikisema maagano na viapo, namaanisha ni ahadi zinazotolewa waziwazi au kwa siri. Unajua au hujui, lakini ni ahadi zinazotolewa waziwazi au kwa siri. Kwa kujua au kwa kutokujua, zikiambatana na alama na madai na ushahidi fulani. Nirudie mahali hapo. Maagano na viapo ni ahadi zinazotolewa waziwazi au kwa siri. Uwe unajua au hujui. Zikiambatana na alama ama madai, zile alama zinasimamia kama madai au ushahidi fulani. Nikupe mfano mmoja, alafu nitaenda kwenye mfano wa Biblia. Sisi kwetu huko zamani, kulikuwa kuna makosa yakitokea au vitu vikitokea, watu ili kupatana nasema njoo, tunachanjiana damu na chanjo. Ndugu yako, ndugu yangu. Kinachofanya tuendelee kukaa pamoja maagano gani au ushahidi ni upi? Ile damu. Na kwa sababu damu ni uhai, damu inabaki, na tunasoma kwenye Biblia damu huwa inalia. Ililia wakati ambapo Kaini aliuawa, alimuua Habili, ililia. Lakini Biblia inasema kwenye Waebrania 12 mstari wa 24, damu ya Yesu inanena au inasema mema kuliko yaliyosemwa na damu ya Habili. Kwa hata damu yoyote ile inapotolewa huwa inasema. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo maagano na viapo vilivyowekwa au vinavyotolewa vinaweza kufanya upinzani kwamba huyu tunadai alifanya hivi, alisema hivi, wazazi wake walifanya hivi. Ngoja nikupe mfano kidogo. Angalia Samueli wa kwanza. Mfano wa kibiblia ni mzuri zaidi. Samueli wa kwanza sura ile ya 18. Tusome na mimi mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake, na mshipi wake. Nasema nini watoto wa Mungu? Hawa wamependana, marafiki hawa, wanafanya agano, wanaweka viapo. Na hivi viapo vinawekewa na alama au ushahidi wa majoho pamoja na upanga. Kwa hiyo ukiona hivi vitu, unaona upendo kati ya Daudi na Yonathan vinafanyika kama alama ya ushahidi. Na hili ni agano kati ya Yonathan na Daudi. Nimeangalia Biblia moja, imekuwa na kitu inachosema agano la Yonathan na Daudi. Umefunga agano, ndani yake kuna ishara, wanaamua kushikamana. Kuna ushahidi. Na ukiangalia vizuri, Yonathan ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli, ambaye alikuwa ni mfalme kipindi hicho Sauli, alikuwa anajua Daudi anatafutwa na baba yake ili auawe. Kwa hiyo Yonathan kwa kuingia kile kiapo, alifanya bidii kumfuatilia Daudi popote alipokuwa, popote alipofikiri Daudi yuko kwenye hatari, na akamsaidia. Kisha kwa kinapiga kile nini? Kiapo, agano. Bwana asifiwe. Agano linaweza likakusaidia ukasogea. Inategemea ni agano, ni kiapo cha nani? Kwa nani? Au unadhiri umeitoa kwa nani? Kama umeitoa kwa Mungu, Mungu atakufuatilia mpaka utimilize lile shauri la Bwana. Na kama ni adui unapatana naye, naye atafuatilia mpaka utimize shauri lake.
Na yeye atapambana hakikishe kwamba hukai kwa huyo Mungu akuvushe. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe sana. Kuna aina nyingi za maagano. Ngoja niseme vitu vili vitatu. Kuna aina nyingi za maagano au viapo vinavyoweza kushika au kuyumbisha au kuamua maendeleo ya mtu. Kuna aina nyingi za maagano au viapo vinavyoweza kuyumbisha na kuamua maendeleo ya mtu. Ngoja nikupe mawili hivi au moja. Kuna maagano ambayo unaweza yanaweza kawa yamefungwa kabla ya wewe kujifahamu au kufahamu au kuwepo. Watu wanaweza wakapatana iwe na miungu au na Mungu aliye hai. Ulimwengu wa roho, Mungu aliye hai kupatana na wanadamu. Ameweka agano la kale, ameweka agano jipya, kuna maagano mengine huko madogo madogo. Lakini hata miungu watu wanaenda, umeenda kwa waganga, umeenda wapi, unasema mimi nitakuwa hivi. Ukoo wetu utakuwa hivi. Watoto wetu watakuwa hivi. Tutatoa mzaliwa wa kwanza, tutatoa kitu hiki. Mnaeleza, watu wanaeleza kwenye mizimu, wanaeleza chote walichokisema. Alafu wewe unakuja kanisani, unashika tu neno moja tu, ya kale yamepita. Ukisema ya kale yamepita, umeacha kutumia damu ya Yesu sawa sawa. Ni muhimu kile ambacho alikifanya Yesu msalabani, ukichukue alafu utembee nacho. Usimalize tu kirahisi kwa uvivu kwamba ya kale yote yamepita. Jaribu kusema kwamba nimemaliza form 4. Alafu nasema nimemaliza form 4, si nimesoma. Alafu ulikuwa unacheza. Lazima urudi kwenye vile vitu vya form 4. Alafu utembee navyo. Jaribu kusema naenda kwenye interview, wanataka mtu aliyemaliza CPA. Alafu wanaitisha watu wa CPA, unasema mimi nilisoma. Kufanyi revision uone. Utakwama. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu kile kilichofanywa kwenye agano ukijue. Ngoja uangalie mfano mmoja. Nimekwambia agano linaweza kuamua kukwamisha au kusogeza maisha ya mtu. Angalia kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 10. Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 10. Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema, haya basi, Mungu anasema na Musa, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Watu wa Mungu, Mungu anamtuma nani? Musa. Aende kuwatoa watu wake wapi? Misri. Hao watu, ngoja tu nikufikirisha hapa kidogo. Hao watu walikuwa wa Mungu lini? Kama unakumbuka vizuri, walikuwa wa Mungu lini? Hao watu wameingia kuteswa utumwani, walienda kutafuta chakula kupitia wazazi wao wa kwanza, waliingia kule utumwani. Wameenda, Yusufu akaja kufariki. Wameenda, yule Farao anayemjua Yusufu naye akaondoka, wakaingia kwenye mateso. Walipoingia kwenye mateso ni vizazi vingi. Wale mnaokumbuka Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utaenda utumwani miaka mingapi? 400. Kwa hiyo hawa waliokuwa huku utumwani, ukiwaeleza Mungu aliye hai yawe ni baba yenu, hawaelewi vizuri. Hawaelewi vizuri. Na ndio maana Musa alipoingia, kama mnakumbuka, anaona kukaa kwa Farao, kukaa kwenye nyumba ya mfalme ya kusaidia, anaona ndugu zake wanataabika. Anaona ndugu zake wanateseka, akaenda kuwapigania, hawakumuelewa. Wakati mwingine akamwambia, wewe ni nani aliyekuweka kuwa msimamizi juu yetu? Yaani yeye anakuja kuwasaidia, wao hawamuelewi. Kwa nini? Wameshikwa kwenye uteka, kwenye utumwa, kwenye maagano, wamefungwa kule, hawaelewi kinachoendelea. Lakini sikia Mungu anavyosema. Anasema, Musa, ukawatoe watu wangu. Ni watu wake lini? Ni agano alilolifunga na baba zao, wakina Ibrahimu, ambao hawa watu hata Ibrahimu wanasikia kwa masimulizi, si ajabu hawaamini kama alikuwepo. Bwana asifiwe sana. Nasema nini? Nachotaka kusema ni hivi, agano linaweza likawa limefungwa wewe ukiwepo au haupo, wala ukwai kuwepo, na likakushika. Huyu Mungu katika Kristo Yesu, huyu Mungu wa madhabahu hii katika Kristo Yesu, yeye anasema hawa ni watu wangu. Si ajabu nyinyi hamjijui kama ni watu wa Mungu huyu, lakini Mungu anajitambulisha, hawa ni watu wangu. Kwa hiyo agano linaweza likakumiliki, likakuendesha, likazuia maisha yako, likaendesha maisha yako, likaamua maisha yako, hata kama wewe ukuwepo. Hao waliofunga, kama walifunga kwamba ukoo wa huyu utakuwa hivi, ukoo wetu utakuwa hivi, unaweza kupita unataabika, usogei, huoni msimu mpya, huoni matunda ya msimu mpya. Kwa nini? Kwa sababu agano lililofungwa tangu na tangu na tangu na tangu. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe tena mfano mwingine wa pili. Angalia hapo hapo Kutoka. Kutoka
Kutoka, angalia pale kutoka. Sura ile ya pili. Sura ile ya pili. Mungu anapomtuma Musa. Kutoka sura ile ya pili mstari wa 23 mpaka 24. Kutoka sura ile ya pili mstari wa 23 na 24. Sikiliza Mungu anayosema maneno hayo mstari wa 23 na 24 anasema hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Sikia, kuna kitu nataka upokee hapo. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu, kwa lugha nyingine, watoto wa Mungu, hakuwasaidia hawa watu kwa sababu ya hawa watu. Aliwasaidia hawa watu au aliwafuatilia hawa watu, alishuka kwa hawa watu kwa sababu alifunga agano na Ibrahim na wakina Isaka. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ukiangalia vizuri hawa watu, mstari ule wa 23, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Hawa watu hawakumlilia Mungu. Walilia. Walipita kwenye eneo ambalo wanatamani kuona msimu mpya. Wanaona wanateseka, wanalia. Wanapolia hawakumlilia Mungu, walilia. Kilichomgusa Mungu kwamba hawa watu mbona ni wa kwangu? Unaweza kuwa unapiga kelele hatua fulani kwamba natamani kusogea. Ile nguvu ambayo tangu zamani za kale ilifunga agano kwenye maisha yenu, kwenye eneo lenu, yenyewe ile ndio inajitokeza kwamba huyu anatamani kuchomoza, mbona anapiga kelele anatamani kuchomoza, mbona anapambana, yenyewe ndio inakuja kukusaidia kwamba sio huko, usiende kwa huko, mimi nitakusaidia huko. Sasa inategemea hiyo nguvu ni ya Mungu upande gani. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mungu anachoshuka kusaidia ni kwa sababu hawa watu wamelia, hawakumlilia Mungu. Walilia. Soma vizuri Biblia. Hawa watu walilia. Hawakumlilia Mungu. Walipiga kelele. Na unaweza ukawa eneo unapiga kelele. Inategemea madhabahu au agano au ushirika ambao umefunga maisha yako, ambao utaamua kusimama na huo ushirika ukusaidie. Uwe unaujua, usiwe unaujua. Cha msingi ninachokisema, ni muhimu sana kwenye maisha yako kutambua nafasi aliyoifanya au kila alichokifanya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Kila unapofika msimu mpya, utangulize damu ya Yesu mbele, ili hiyo damu ya Yesu ikunene, ikupangulie miamba, ikupangulie, kwa sababu damu ya Yesu ni ishara ya agano kuliko maagano mengine yoyote yule. Haleluya. Damu ya Yesu ni agano jipya kuliko damu ya mbuzi, damu ya mnyama yoyote iliyotolewa. Kwa hiyo unapofika msimu mpya, ni muhimu sana kutembea na ishara ya damu ya Yesu, kwa sababu hiyo ni ishara iliyo sahihi. Haleluya. Nikwambie, kuna agano lingine la siri. Kwenye maagano hapo, niseme agano la siri, alafu tuingie kwenye maombi. Agano la siri. Agano la siri. Linaweza likafanyika agano likakufunga, lenyewe ni la siri. Ukitaka usome vizuri, angalia kwenye Yoshua sura ya 9, mstari wa kwanza mpaka 15. Nini kilitokea? Wana wa Israeli walikuwa wameondoka kwenye utumwa kule walikoondoka. Mungu anawapeleka nchi yao. Kwa wameondoka na Yoshua, kipindi cha hiki cha Yoshua walikuwa wanaogopeka. Walikuwa wanaogopeka kwa sababu walipiga mataifa mengi njiani. Wana wa Israeli wakaendelea kusonga mbele. Kuna kabila moja Biblia inalitaja kwamba kuna jamii moja ya Wagibioni. Wao walikuwa tu wanakaa kama mtaa wa pili kutoka kwa Waisraeli walipokuwa. Kwa hiyo wakatoka kule, wakavaa mavazi yaliyochoka, wakavaa viatu vilivyochoka, wakabeba mikate ambayo Biblia inataja kwamba mpaka imeota koga, imeota ukungu, haifai, wakaweka manywele ovyo ovyo, wakasema, wakavaa magunia yamechoka, ngozi imechanika, wakaingia Israeli. Kwa Waisraeli walipofika, wakasema sisi tunatoka mbali sana. Kumbuka Mungu aliwaambia msichangamane na mtu yoyote, msifanye agano na mtu yoyote. Kwa watu wakasema tumechoka, tumetoka mbali, tunataabika huko, angalia mpaka mkate wetu, angalia mpaka nguo zetu, tuna njaa. Wakasema tunaomba mtukaribishe. Waisraeli walichokifanya, waliwakaribisha. Ukisoma vizuri Biblia, baada ya kuwakaribisha,
Israel ilipitia kwenye tanzi, kwenye shida, kwenye vurugu, kwa sababu wamefanya agano na watu ambao walikuwa na hila. Hawa watu walikuwa na siri na agenda yao, wakaingia kwenye agano nao. Unaweza ukaingia kwenye biashara na mtu, huyu mtu ana vitu vyake. Unaweza kuingia eneo na mtu ukasema nimeingia kwenye msimu mpya, huyu mtu ana mambo yake. Unaweza ukaingia ni kwenye kazi, ile eneo la kazi, au ukapeleka mtoto ukasema ashukuriwe Mungu, nimepata shule sasa. Oh, nampeleka mtoto wangu. Ile eneo yamkini lina maagano ya kwake pale. Unampeleka mtoto, mtoto mmoja nilikuwa naongea naye, anasema mtumishi, nashangaa kwenye shule yetu kila ukifika, akanitajia mwezi fulani, kila ukifika wakati huu huwa tunakula mbuzi. Yaani mwenye shule anatoa mbuzi bure. Na wewe labda ukisikia unasema ah, kuna mbuzi, hiyo ndio shule. Alafu jambo la pili unasikia, ya kwanza kimkoa, ya pili kitaifa, unampeleka. Kujiulize hata wanazipataje hizo nafasi. Biblia inasema, hebu tuangalie mstari wa 14, Yoshua sura ile ya 9. Mstari wa 14 walichokosea wakina Yoshua. Yoshua sura ile ya 9 mstari ule wa 14. Yoshua sura ile ya 9 mstari ule wa 14. Kwenye habari hii Biblia inasema, mstari wa 14, basi hao watu wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Mstari wa 15, naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai na wakuu wa mkutano wakawaapia. Yaani hao watu mpaka wakatoa viapo. Na kiapo huwa hakirudi nyuma. Madhabahu huwa inadai viapo. Inadai maneno uliyosema. Inashikilia maneno uliyosema. Kwa hiyo mahali hapa Israeli haikupita kwa amani mahali hapa. Ilikuwa ni shida. Kwa nini? Wametaka kitu kizuri, au wameona wakaribisha watu. Wameona huruma, wakawasaidia watu ambao wanafikiri wameteseka. Kumbe hao watu wana hila. Biblia inasema mstari wa 14, wasitake shauri kwa Bwana. Tatizo nini? Hawakuuliza kwa Mungu. Na kama hawakuuliza kwa Mungu, adui akaweza kuwatesa. Ile kung'ara kwa taifa la Israeli kama watoto wa Mungu kukapungua, kukafifia kwa sehemu, kwa sababu wamewakaribisha Gibeoni kwenye msimu ambao Mungu hakutaka wakaribishwe. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukatengeneza marafiki wengi, lakini wale marafiki wakawa sababu ya kuangamia kwako. Unaweza ukaingia kwenye biashara au ukaingia kwenye mkopo ukakopa, lakini ule mkopo ndani yake kuna roho ya kukukwamisha. Yuko Mungu, sikio lake si zito. Haleluya. Kama wewe ni mali ya Mungu, kumbuka neno hili. Nyinyi hamwezi neno lolote. Ukipokea hivyo unashuka. Ukipokea hivyo, msaada wa Mungu uko karibu jirani kwako. Simama tuombe. Simama tuombe. Nataka tumwambie Mungu, wale waimbaji wanaweza kusogea hapa. Tuingie kwenye maombi. Na kama una sadaka yako ambayo unatamani kutembea na Mungu, ukitaka kutafakari zaidi kwenye habari hizi za maagano, nimeaweka kwenye kitabu hiki cha kuombea ndoa na kujifunza, ili uone uponyaji wa ndoa yako. Kuna habari za ndoa, kuna habari nyingine nyingi, habari za maagano na vitu ambavyo vinawakwamisha watu wasione pale Mungu alipokusudia wafike. Unaweza kuingia kwenye maombi, nimezungumza kwa upana humo. Nimezungumza vizuri. Unaweza kwa kisoma kama mwanandoa, au hata kama una ndoa, kuna vitu vingi vitakusaidia vya kawaida kabisa vya maisha kusogea, kukusogeza hatua nyingine. Nataka tuende mbele za Mungu. Tumwambie Mungu, chochote ambacho kinazuia nisione hatua mpya kama ulivyoiashiria kwenye madhabahu yako. Iwe ni madhabahu, iwe ni maagano, iwe ni ufahamu wangu. Mazingira yote ninakuja kwako unifinyange. Ngwa moyo wako, tumwabudu Mungu. Kama mnaweza kumwimbia Mungu ile damu yake na nena mema, hebu tumwimbie Mungu huo wimbo. Na kama una sadaka, chukua sadaka yako ambayo unaona hii nataka kumtolea Bwana, nikimaanisha nafungua moyo wangu, nataka kumuona Mungu kwenye maisha yangu. Kama tunatangaza msimu wa mwaka mmoja, natamani kuona maisha yangu yakisogea. Nataka kuona hatua zangu zikisogea. Kuna vitu vimefunga maisha yangu. Kuna vitu vimefunga kwenye ngazi ya familia. Kuna vitu vimefunga, tujasogea. Nataka ukurasa mpya. Nataka ukurasa mpya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu
inanena mema inanena mema damu ya Yesu inanena mema inanena mema damu ya Yesu inanena mema inanena mema damu yenye uponyaji inanena mema inanena mema damu yenye ushindi inanena mema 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 inanena Damu inatutakasa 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 damu inatutakasa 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 damu inanena mema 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 sema haleluya haleluya tuna sema haleluya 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 Hallelujah! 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 Yahweh Sapambana! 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 Hallelujah! Sema na mimi Bwana Yesu ninakuja mbele za uso wako chochote ambacho kimezuia hatua zangu mafanikio kwenye eneo nililokwama ninapotangaza ninaposikia tangazo toka madhabahuni pako juu ya msimu mpya juu ya majira mapya juu ya mwaka mwingine ninakuja mbele za uso wako kama ni nafsi yangu iliyokataa kupokea iliyokataa kupokea kwa sababu ya mafundisho na mazoea na mwenendo wa kidini na namna yoyote ambayo nimepokea na makatazo ya kifamilia eneo la kiuchumi ninakuja kwako ninakuinulia nafsi yangu kama Daudi anavyosema katika Zaburi ya 25 mstari wa kwanza e Bwana nakuinulia nafsi yangu e Mungu wangu nimekutumaini wewe nisiaibike adui zangu wasifurahi kwa kunishinda ninainua nafsi yangu kwako katika jina la Yesu e nafsi yangu umsifu Bwana e nafsi yangu umhimidi Bwana na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu yeye Mungu ni mweza akili sikia Mungu ni mweza ufahamu sikia Mungu anaweza sawa sawa na Zaburi ya 143 mstari ule wa 8 unijulishe njia nitakayoiendea kwa maana na kuinulia nafsi yangu e Bwana ninakataa upinzani wa neno
toka kwa Bwana. Ninakataa nafsi yangu kufanya upinzani wa neno la Bwana kwa jina la Yesu. Neno la Bwana ni taa, ni njia, ni maelekezo, nitembee kwenye shauri la Bwana. Nafsi sikia, ulipokamatwa, ulipozuiliwa rohoni kwenye madhabahu zozote, fukuka, chomoka sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Nafsi yangu upokee cha Bwana. Hali ya kuinama itoke kwako kwa jina la Yesu. Ninakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, ipokee maelekezo yako, ipokee mafundisho yako, ipokee kuelewa. Nisiwe kama waandishi, Mafarisayo, Wasadukayo, waliosimama na misimamo ya kwao. Wewe ulikuja Bwana uwavushe msimu mpya, nafsi zao, ufahamu wao ukafungwa. Ee Bwana, fungua ufahamu wangu, fungua uelewa wangu, uzito wa kuelewa neno, uzito wa kutambua neno, uzito wa kutembea na neno, uachie nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yangu, nifunguliwe sasa kwa jina la Yesu. Upinzani wowote wa kimadhabahu kwenye familia, eneo ninalokaa, eneo la kibiashara, eneo la kiuchumi, eneo la ndoa, upinzani wowote uliokamata maisha yangu, upinzani wowote kwenye madhabahu za giza, uachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kuzima huo upinzani, kuzima huo upinzani, kuzima huo upinzani, kuzima huo upinzani. Ninavunja hizo madhabahu na sadaka zake na nguvu zake na maagano yake. Ninavunja hizo madhabahu kama Gideoni alivyoangusha madhabahu ya Baali. Haijalishi ni madhabahu ya baba yake, lakini maadamu sio ya Mungu aliye hai, ukoo wangu lazima ubadilike. Madhabahu ya mizimu, achia ukoo wangu, achia maisha yangu. Limitation, zuio lililowekwa kwenye hatua zetu kwa madhabahu za giza, leo niachie, leo niachie, leo niachie, leo niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iachie maisha yangu, iachie hatua zangu kwa jina la Yesu. Nione msimu mpya kwa jina la Yesu. Ninakujengea Bwana madhabahu yako kwa damu ya Yesu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba ninayoishi, kwenye ile nyumba ninayoishi. Haijalishi ni ya kwangu, haijalishi nimepanga, maadamu ninaishi, ninaachilia damu ya Yesu. Ninakujengea madhabahu, ninaachilia sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, kuondoa nguvu ya kafara zao popote ambapo wamechimbia miungu kwenye asili ya nyumba yetu, eneo ambalo kuna madhabahu za giza, eneo ambalo wameachilia sadaka kwenye ule mji, kwenye kile kitongoji, eneo ambalo tumefungwa kama familia, eneo ambalo kitovu changu kiliachiliwa kwenye ule mkoa, kwenye ule mji ambao ninatokea, ambao ninaishi. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Hizo madhabahu zinazotabiri kukwama kwangu, leo ziniachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maagano yaliyoapiwa na baba na mama na ndugu na mimi mwenyewe, maagano yoyote waziwazi ya siri, kwa ndoto, kwa sadaka, yaniachie, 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 yaniachie. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Lipa damu ya Yesu, lipa damu ya Yesu, taja damu ya Yesu, taja damu ya Yesu. Maagano yote yaliyofunga maisha yetu, tamka, tamka mtoto wa Mungu, tukitangaza msimu mpya, uone msimu mpya kwenye maisha yako, tangaza damu ya Yesu. Vunja hayo maagano, haribu hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maagano yaliyowekwa kwa sadaka, kwa maneno, kwa hila, kwa lolote lile, leo kwa damu ya Yesu, hayo maagano achia hatua zetu, achia kwa jina la Yesu. Yalinenwa miaka na miaka, majina na miaka, chomoka, chomoka, waliofungwa kwenye maagano, kwenye madhabahu, chomoka. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu mahali hapo, tunaachilia damu ya Yesu ulipofungwa, tunaachilia damu ya Yesu ulipofungwa, ufahamu wako ufikiri Mungu anavyotaka kwa jina la Yesu Kristo, hatua zako ziende Mungu anapotaka kwa damu ya Yesu. Usherekee majira ya msimu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tufanikiwe kwenye kiwango alichokusudia Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, endelea kuomba ukiwa umeshika sadaka yako. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kama una jambo ambalo limekwama muda mrefu, mwambie Bwana nataka kuona msimu mpya. Dai mtoto wa Mungu, dai, usiende kienyeji, mwambie Mungu nadai, nadai, ni haki yangu, ni haki yangu. Kuna eneo umekwama muda mrefu, mwambie Bwana
mwambie Bwana, nguvu za Mungu ziko pamoja nasi. Mwambie Bwana, ameachilia uwepo wake kwenye maisha yetu. Umefungwa, kuna eneo hujaona msimu mpya. Sema na Mungu anayejibu. Sema na Mungu anayesikia. Mahali ambapo umekamatwa muda mrefu, umezuiliwa muda mrefu, mwambie Yesu. Mwambie Yesu mahali hapo. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Yesu anatafuta mtu anayesimama mahali palipomwoka. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Labda unasimama kwa ajili yako au kwa ajili ya familia nzima, unataka kurasa mpya. Kama imetangazwa kwenye madhabahu, lazima itokee na kwetu. Kama amesema kwamba huu ni ukurasa mpya, lazima itokee na kwetu. Hatutamani neno linalobaki kwenye madhabahu. Tunataka neno linalotusaidia kwenye maisha yetu ya siku kwa siku. Yeye ni Mungu wetu. Yeye ni Mungu wetu. Yeye ni Mungu wetu. Sio Mungu wa kubaki kwenye Biblia. Yeye ni halisi, kwa kuwa si tu Biblia, yuko hai, yuko hai. Anatenda, yeye ni active, neno lake liko hai, linatenda. Litokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uaminifu wako Mungu, tembee na kanisa lako. Tukuone e Bwana. Hakuna usilo weza. Kuna vitu vimekusumbua muda mrefu. Kama unajisikia kuja hapa mbele, sogea. Hakuna usilo weza. Hakuna usilo weza. Oh, hakuna usilo. Eneo limekusumbua muda mrefu, umekuwa lazima madhabahu za adui ziachie maisha yetu. Agano jipya tunataka. Hakuna usilo weza. Oh, hakuna usilo weza. Hakuna usilo weza. Hakuna, hakuna usilo weza. Oh, hakuna, hakuna usilo weza. Hakuna, hakuna usilo, usilo. Hakika, hakuna usilo weza Bwana. Madhabahu zozote ambazo zimefunga maisha yako, madhabahu zozote zilizotabiri maisha yako, leo ukurasa mpya uonekane kwenye maisha yako. Sadaka zilizotolewa, maneno yaliyofunga maisha yako, namna ya misimamo kwamba hamtasogea, damu ya Yesu Kristo, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, kwenye hayo maagano yaliyotamkwa kufunga maisha yako, kwenye hayo maagano yaliyotamkwa kufunga maisha yako, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu.
yamewekwa miaka, yamewekwa majira. Haiwezekani Yesu atangaze majira mapya kwenye madhabahu yasikufikie wewe. Pokea kufunguliwa. Pokea. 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 Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukurasa mpya kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Ukurasa mpya, majira mapya, majira mapya. Vifungo vya rohoni, vifungo vya mwilini. Achia, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia afya yake, achia hatua zake, achia kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Yatosha, yatosha. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila uwezo wa kimadhabahu, uachia hatua zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Situpite Bwana. Situpite Bwana. Situpite Bwana. Hizo madhabahu zilizojengwa kwenye mji wao, zilizojengwa kwenye hizo biashara, leo hawa watu waliokaa nao kwa hila bila kujua wamekuwekea hila, ninatuma moto wa damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu kwenye hayo maagano. Ninaachilia moto. Moto kwa jina la Yesu. Hujawahi kushindwa mfalme. Tumefungua sauti zetu kwenye madhabahu yako. Tumesema wewe kwa sababu unasikio. Tena umesema sikio lako si zito lishindwe kusikia. Sikia Bwana. Kwa jina la Yesu. Hayo madhabahu, hayo maagano yaliyofungwa kwa ndoto, leo tunaachilia damu ya agano jipya. Funguka. Yalipita kwenye matumbo. Funguka. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Funguka. Mungu afungue kuona kwako sawa sawa. Uone anavyotaka uone. Usikie anavyotaka usikie kwenye neno lake. Ubadilishwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Yesu kwa uaminifu wako. Unaweza kusimama mtoto wa Mungu. Simama ulipo. Baka uko nyuma simama. Bwana Yesu, wewe ni moto ulao. Ni moto ulao. Wewe utukufu wako umgawii mwanadamu, wala uwapi sanamu. Sanamu zilizoshika maisha yetu, tunazikataa. Sema Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu. Ninakukaribisha wewe. Uwe Bwana. Kwa damu yako nitakasa, unikomboe. Kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye ukoo wangu. Madhabahu za giza zilipoendesha maisha, maagano yote yaliyowekwa kwenye mji wetu, kwenye biashara, kwenye hatua zetu, ninayakataa. Ninakutaka wewe Bwana. Karibu Bwana. Utukufu wako usimpe sanamu tena. Usimpe adui tena. Utukufu wako ni wa kwako Bwana. Karibu Yesu. Karibu ndani yangu. Pokea nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Pokea nguvu za Mungu za kutembea na wewe kwenye msimu mpya. Pokea damu ya Yesu kukupambania na hizo sadaka na kafara za giza. Leo damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Sawa sawa na kiwango unachohitaji. Damu ya Yesu Kristo. Taja hilo eneo ambalo umekoma muda mrefu. Ninapoachilia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Mahali hapo ninaachilia damu ya Yesu. Kumbuka wale watu walipokea sawa sawa na imani zao. Ninaachilia damu ya Yesu. Muamini Mungu. Ninaachilia damu ya Yesu. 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 Maagano ya giza, ndoa za kipepo, hila za kipepo, achia, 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 achia. Biashara za hasara, achia, achia, achia. Roho ya umaskini na ufukara, achia, achia. Roho ya kutapanya, toka, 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 toka. Msimu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea msimu mpya kama ishivyo Bwana, uone kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Mungu, pokea sadaka ya watoto wako. Pokea mioyo iliyopondeka. Pokea utayari wa roho zao na nafsi zao kukuona wewe. Pokea Mungu tayari katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Mungu aliyekupa usiku huu akupe usiku wa furaha. Apangue ya giza aliyokuwa amepanda. Akupe mwanzo mpya wa kutembea kwenye msimu mpya katika jina la Mungu Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ukiamini kwamba kuna kitu kimefanyika kwako.
Mungu akubariki mtoto wangu. Kisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Hicho kitabu kinauzwa pale nje, wapo watumishi hapa wanakiuza, kimoja ni shilingi 5,000. Unataka kujifunza zaidi juu ya maombi ya maagano na vitu vingine vimesemwa kwa upana. Nimezungumza mambo machache tu.